Katika recipe hii ya kutengeneza keki kwa kutumia vikombe, nitatumia mayai 3. Nitatumia na flavor ya chocolate kijiko cha chai 1. Nitachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, nitaweka sukari nusu kikombe. Utachanganya. Afu utaweka mafuta ya kupikia kawaida robo kikombe. Afu nitaweka na cocoa powder kijiko 1 kikubwa kile cha kulia chakula. Alafu utachanganya. Utaweka kikombe 1 cha unga ngano. Utaweka na kijiko 1 cha chai cha baking powder. Utachekecha vizuri unga, afu utachanganya. Changanyiko wako utakuwa kama hivyo. Unachofuata, utachukua sufuria yako nzito, kubwa, nzuri. Hakikisha tu ni nzito kwa sababu hapa tunatumia gesi. Kama unajua gesi hata kama tukipunguza bado ni kali, yani jiko bado itakuwa ni na moto. Ndio maana nakwambia tumia sufuria nzito, itasaidia sana. Nimeweka ile chuma ya kuepulia chini, afu nikachukua hiyo baking tray pia, hiyo ni ya kubekia, afu nikaweka kwa juu. Nikajaribu kama kupreheat kwa muda kidogo. Wakati huo nimechukua vikombe, hivyo ndio vikombe nitakavyotumia. Nitaidi utumie vikombe ambavyo ni microwave safe. Afu utavipaka na nilio siagi na unga kidogo ili isishike. Ukiweka keki, ule mchanganyiko wa keki usishike. Afu nitaviweka ndani ya ile baking tray, afu nitafunika ile sufuria, nitaibana kwa muda wa dakika 35, moto ule wa mwisho wa chini kabisa, ule wa gesi, ule mdogo. Baada ya dakika 35 utafunua hivyo. Tuona kama hivyo. Kama umependa paka hapo, usisahau pia like. Utaangalia kama iko tayari imeiva ndani, utaweka vile kama toothpick, kama vile vijiti vya kuchomea nyama, utaangalia. Nitaipoa, nitaweka hapo pembeni, nitasubiri ipoe. Baada ya kupoa, nitaitoa tuione kama unavyoona hapo. Kisha unaweka ile siagi na unga ili isishike. Kama unavyoona hapo iko vizuri. Utaikatakata. Kama mnavyoona hapa keki yetu iko vizuri. Kama unapenda video hii, usisahau kulike. Kama ninavyowaambia kila siku, inasaidia sana channel yangu na inanisupport sana. Usisahau kunifollow Instagram @Ika Malle. Bonyeza kengele pembeni ya subscribe button tafadhali, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, ambayo utakuwa na video nyingine kesho. Bye bye.